Jamii ya Bukusu inapokaribia kuandaa sherehe za tohara kwa wavulana kuanzia mwezi wa nane mwaka huu, mjadala umeibuka kuhusu wazazi kuwapeleka wanao hospitalini kwa tohara. Mangariba wa kitamaduni wanasema hatua hiyo inakiuka mila na desturi za Wabukusu. Ni sherehe ambayo hufanywa kila mwaka chanya ambapo wanarika hufanyiwa matambiko kadhaa yakiwemo kupokezwa mafunzo ya kuhakikisha wanafuata mila za jamii hiyo. Tunatengenezanga pombe yetu imbaye ya kawaida ya kukunywa na mulija. Na hii simbo ni ya Wabukusu. Mbaye nimekuja naye nionyeshe Wabukusu. Maneno mabaya kiharibika nikipeba hii, maneno itakuwa sawa. Tayarisha vijana, tutoe vizu zetu, tukue siku yetu ya kutengeneza vijana. Tunakuanga tukitayarisha vijana kwa njia safi, tukiangalia maisha ya watu.